benefits of thanksgiving. Ukitoa shukurani, kuna zile baraka zinaandamana na kutoa sadaka ya shukurani. Tuliingia kuona manufaa ya shukurani. The benefits of thanksgiving. Na tukaona mambo matatu, hatua tatu, ambao tulisema ni milango au malango ya kuingia, kubarikiwa na kufanikiwa. Unajua baraka ambazo zinakuja ukishukuru ni milango zinafungua. Kumaanisha usiposhukuru Bwana, kuna milango itakaa milele ikiwa imefungwa. Na baraka za shukurani au kushukuru Mungu wetu ni ufunguo ya kufungua milango ambayo imefungwa na shetani na wale ambao hawakupenda, hawapendi Mungu. Ukishukuru Mungu, umepatiwa funguo ya kufungua na kuingia, na huingii kusubaa ndani, unaingia na kuchukua kile ambacho ni chako, baraka, afya nzuri, tajiri na mali, kuinuliwa na mambo mengi ambayo unahitaji yako ndani yamefungiwa. Lakini wakati unashukuru, Mungu anakufungua macho, unaona kile ambacho ni chako. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona jambo la kwanza, kifungua geti ya kwanza ambayo inafunguliwa na thanksgiving, Psalms 100 verse number 4. Tukaona ya kwamba ukishukuru Bwana, kuna inakuwa kama introduction. Unajua kuna mahali huwezi enda bila introduction letter. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukatoka hapa tu useme naenda State House. Utakuta Maradi Barrett wamekaa chini ya miti na juu ya miti. Na CCTV huwezi pita. Kuna kijana alijaribu. Hakuenda hatua nyingi. Kuruka aliruka ua, lakini hakuenda hatua nyingi. Ilikuwa katika mambega yake marisansi na kila kitu, kakanyangwa na akawekwa ndani. Lakini ukishukuru Bwana, unapata barua ya introduction. Ambia jirani yako introduction letter. Ukipeana hiyo barua, unafunguliwa milango. When there is state party, state function, wakati rais yako na watu ambao ameita, lazima upate barua ya mwaliko. Kwa hivyo ukishukuru Mungu, unapata barua ya mwaliko. Na kiti chako kinaandikwa jina lako hapo nyuma. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaonanga kwa runinga wale ambao ni waalikwa wanakuja, kiti chao kimeandikwa jina. Angalia hapa. Inaandikwa jina yako hapa. Kumaanisha there is no confusion. Hakuna kuchanganyikiwa. Wewe jina lako limeandikwa hapa, unakuja unakaa hapo. Kwa sababu kimehifadhiwa, ni chako. Ukishukuru Mungu, kuna kiti ambacho kitahifadhiwa chako, wewe tu kipekee. Na utafunguliwa na unaingia. Asante kwa wale ambao wanasikia. Kuna watu wanasikia na wanaelewa. Kuna kiti ukifunguliwa mlango kwa sababu ya kushukuru Bwana, uingie ndani, kuna kiti chako na hukai chini kukaa bure. Unakaa chini, kuna watu wanakuja kukutunza. Na kuna mambo ambayo inaletwa kwako ambao hukuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu kuna watu watatunzwa kwa sababu wameshukuru Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unasikia poa mtu akikwambia thank you. Yaani unasikia kuna kitu, ambia jirani yako kuna kitu kinakuja. Na je, naye baba wa mababa, Mungu wa miungu, anasikia mzuri na baraka zinamiminika. Praise God. So thanksgiving is a gate opener. Is a gate opener. Praise God. Hebu nisikie. Hii milango haionekani ambayo ukishukuru inafunguka. Haionekani. They are invisible doors that God has kept, and they become visible when your eyes are opened through thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pita vitu vyako tu katika town hii ya Nyeri, county ya Nyeri, ya Makueni, ya Mombasa, ya Kisumu, ya Nakuru, ya Laikipia, ya Nyandarua. Unapita tu kwa sababu kuna milango huwezi ukafungua pasipo shukurani.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna malango ingine ambayo inaitwa sugu, stubborn gates. Milango ambayo ni stubborn, haifunguki ngo mpaka ushukuru Mungu wa Israeli. Na ukishukuru Mungu wa Israeli inafanya swing, ina open. Na unaingia unapokea mali zako na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono juu sema baba, mwaka huu nitajizoeza, nitajifundisha, itakuwa culture yangu kushukuru Bwana kila wakati. Kwa sababu nikinua madhabahu ya shukurani, maisha yangu itabadilika, maisha ya jamii yangu itabadilika, business yangu itainuliwa, doa yangu itasimama, wokovu wangu utasimama katika jina la Yesu. Mlango wa pili ni kibali, favor, ambao tuliona wiki jana. Wakati unachukuru Bwana ni kama kuweka spark, inaitwa na Kiingereza magnet. Wakati unachukuru, wakati unachukuru unapata kibali, na kibali ni kama magnet. Magnet ina attract kuinuliwa, kubarikiwa, uponyaji, milango inafunguka ambayo ilikuwa sugu. Kwa sababu gani? Umeinua madhabahu ya shukrani, na hapo ndipo unapata kibali. Haleluya! Kuna kitu kingine. Ukitaka Mungu akuone kwa haraka, that is awe na special attention. Ni kushukuru Bwana. Na hapo ndipo kibali inaingia. Amen. Kuna special attention. Unaweza pita mahali na watu hawakunotice. Unapita tu siku nyingi. Lakini wakati unashukuru Bwana, there is a special favor. Na kila mtu atauliza, huyu ni nani? Huyu ni fulani? Ai hapana, naona kama ni yeye. Ah basi yeye. Na ni wewe, ile ni tofauti kwa sababu kuna kibali, favor ambao umepata kwa sababu ulishukuru Mungu. Hallelujah. Hiyo ingine tuliona wiki jana ni ongezeko, kusitishiwa, increase. Psalm 67 verse number 5 to 7. Ikiwa dunia karibu na wewe ambayo inakuzunguka imekuwa ukiwa, imekuwa tasa, barren, kile unahitaji ni kushukuru Bwana ili hiyo dunia ikaweze kufunguka na ilete mazao kwako. Mlango wa 4 unaitwa ufufuo, resurrection. Resurrection. Hallelujah. What does it mean, resurrection? Ni kumaanisha kitu hiki kilikuwa hai, kikakufa, na kinahitaji kufufuliwa kusudi kikafanye kazi. Unajua kufa ni kubaya. Kufa ni kubaya. Death is not good. Na kufa sio kuzikwa uwe mvu. Kuna kufa na unatembea na miguu. Na hata hiyo ni mbaya zaidi. Nataka niongee na mtu. Kuna mtu hana fedha, amekufa kifedha. Yani amevujika vujika vipande vipande, hana pesa. Kuna mtu amekufa kiafya, amevujika vujika kiafya, mwili hana, hana afya, yani hana raha. Kuna mtu doa yake imevujika, imekufa, imevujika vipande vipande. Kwa sababu doa ni mke pamoja na mume wake. Lakini ikiwa mke ako hapa, mume ako Mombasa, na si ati aliyenda shughuli ya kutafuta mali ya rudi, ni kuvujika imevujika ndoa, watoto wamesabaratika, sijui huyu wako kwa nyanya X, mwingine yako kwa nyanya mwingine. Tuelewe wapendwa. Lazaro, ambia jirani yako Lazaro. Ita tena Lazaro. Yohana 11 Injili mstari wa 38 na 44. Lazaro ni rafiki ya Yesu, Martha na mwingine anaitwa Mary. Hawa mabinti ni marafiki wa Yesu. Aliwafufua mahali walikuwa wamevujika vujika vipande. Mary alikuwa kahaba sugu. Kwa hivyo alikuwa amevujika vujika maisha yake kupitia ukahaba. Na Yesu akamtoa pepo samba sugu za usherati. Hey, habeti nani yako? Hey. Si hata ukitolewa hizo hata wewe utafurahi. Si huyu atakuwa beste yako? Hey. Naye dada yake Mary walikuwa wanamwalika mahali anapitia akienda kuhubiri.
Kwa hivyo ni vizuri kualika mchungaji wakati anapita pita akipeleka injili, sio kukaa ukavu. Ukimwalika utavufuka. Piga Yesu makofi. So brother yake huyu Martha na Mary, kuna siku amekufa, akakufa na Yesu akapata ripoti, akakaa siku ine. Si ati hakujua kile anafanya, alijua Lazaro ndio amekufa, lakini kifo chake ni cha kuleta utukufu kwa Bwana. Kuna watu business zao zimeanguka ili utukufu wa Bwana aonekane. Unasema nini pastor? Kwa sababu Mungu anakupangia mazuri kuliko ile business uko naye. Na naona ukikaa kwa hiyo business hiyo revo, utakaa hapo milele na milele. Akaiachilia kwa makusudi divinely ianguke ili akuje aifufue, akufufue, akupatie business nyingine ya kiwango ya hali ya juu. Piga Yesu makofi. Usikaone shetani kila wakati, usikaone shetani kila wakati, lakini usivuje doa ati Mungu akuletee divine marriage. Sio hiyo, hapana. Hiyo hapana, hapana. Doa ni ya milele. Ambia jirani yako doa ni ya milele. Kuna vitu vingine haivujavujwi. Ambia jirani hiyo haivujwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Lazaro akafa. Na Yesu akakuja akaitwa baada ya siku nne akakuja. Na akamuita, Lazaro, toka. Lakini kulikuwa na jiwe ilikuwa imefunga pango, mlango wa pango. There was a big boulder, a big stone. Ilikuwa imefunga mlango, the door of the cave. Akaita wanaume sugu, mabaunsa, wakuje waondoe ile mawe ili Lazaro akaweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali umekaa, sio wewe ulijiweka, ulisukumwa kwa pango na jiwe kubwa likafunga. Na watu, wanadamu, sio majotani, watu. Haya, mnanielewa? Ukishukuru Bwana, Yesu ataita wale wale. Ambia jirani yako wale wale. Walisukuma jiwe nzito, wakakufungia katika pango ambao haina mlango, haina dirisha, ambao haina hewa. Hao na wakakufunga na matambara na nguo za kifo na mauti. Yesu anawaita, anawaambia ondoeni jiwe. Resurrection power. Unajua kuna watu wamemezwa na makaburi. Wamemezwa na makaburi. Ile kaburi ambayo imekumeza. Ukishukuru Bwana, naweza kutolewa sahi. Bwana Yesu asifiwe. Imagine hata wale walifunga Lazaro na manguo. Aliwaambia mfungueni aende. Mtu ajifungi ni kufungwa. Wakamfungua yale manguo. Je, ukifunguliwa utachindwa na kutembea? Anza kutembea sasa, kwa sababu umefunguliwa. Na hapo ndipo nimesema sikasahau mwaka huu kuweka culture, uweke wakati wako unaleta sadaka ya shukurani mbele za Bwana. Isiwe ati ni kuambiwa, hapana, hapana. Iwe ni culture, ni utamaduni umefanya. Unapanga mwaka mimi nitakuwa nikileta, kwa sababu baraka za Bwana ni nyingi sana. Unabarikiwa kila siku, unabarikiwa kila asubuhi, kila kuchao. Mungu anakubariki, anakutenda mema. Jambo hilo lingine la tano inaitwa multiplication. Kuna watu watazidikiwa mwaka huu. Jeremiah 30 verse number 19. Na unajua mpango wa Mungu tangu mwanzo ni kuzidishia watu. Genesis chapter 1 verse number 26. The plan, the original plan of God is to bring multiplication to humanity. Hallelujah. Kutoa shukrani, huwezi ukatoa ukiwa mtu ambaye uso unaonekana kama umepigwa. Hapana. Lazima uwe umefurahia. Amen. Na wakati unafanya hivyo, you will not be small. Hamtakuwa wachache, you will be great. You will be great, I'm telling you. Jeremiah 30 verse number 19. You will not be small in your businesses.
You will not be small where you are employed. You will not be small. Whatever you are doing, utakuwa great. Utakuwa mtu kubarikiwa. Matthew 15:33-38. Yesu ako katika nyikani in the wilderness. Na amefuatwa na watu wanaume 5,000. Na hao wanaume wako na wake zao na watoto. Kwa hivyo jumulisha ilikuwa kama watu 15,000. Na ikawa wamekaa siku 3 bila chakula. Akawaambia wanafunzi, patieni hawa watu chakula. Wanauliza tupata wapi chakula ya kupatia hawa watu nini watu 15,000. Hata ikiwa kuna bakery karibu inawezaje kulisha hawa watu? Lakini kuna funguo moja, there is one key. Yesu alijua siri. Na hiyo key inaitwa Thanksgiving key. Akawauliza mna mikate mingapi? Wakasema kuna mikate 5 na visamaki 2. Hebu sikia. Akainua ile mikate na visamaki 2 juu. Akasema baba nakushukuru. Nasema asanti. Ijapokuwa hii mikate 5 na visamaki 2, una uwezo wa kuzidisha na kualisha watu 15,000. Akaweka viwili chini akamwambia ketini amlisha makutano wakae chini mualishe. Wakazunguka wakawalisha wakachimba. Na ukiona mwanaume amechimba samaki. Na samaki 2 visamaki 2 na mikate 5 wanaume 5,000 wakakula na wakachimba. Watoto 5,000 wakachimba. Wanawake za wao wanaume 5,000 wakachimba. Wakati unashukuru kile kichache uko nacho katika mikononi mwako, Mungu ataisidisha mwaka huu. Hiyo ingine ya 6, sema restoration. Sema uregesho. Ruka Mtakatifu 17 mstari wa 12 19, watu 10 ambao ni wa ukoma. 10 people who had leprosy. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu 10 wakalilia Yesu. Ee Yesu, mwana wa Daudi, turehemu. Haya, Yesu akafanya nini? Akamwambia mmeponywa, pokeeni uponyaji. Lakini, ambia jirani yako lakini. Akawaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Si kuenda tu na kufanya kifua hivi. Hapana, waliambiwa wakachukuru. Mnanielewa? Lakini mmoja kati ya 10 ambaye alikuwa msamaria mwema, a good Samaritan, akajiangalia akasema, "Haya, ninaenda wapi? Aliyeniponya ako na huku, sio mahali naenda." Akaritiki akarudi kwa Yesu. Wakati amerudi kwa Yesu, akashukuru Yesu. Wakati ameshukuru Yesu, vidole ambavyo vilikuwa vimekatika vikarudi. Masikio yalikuwa yameanguka yakarudi. Pua ikarudi. Vidole vya miguu vikarudi. Hebu nisikie, midomo ilikuwa imekatika ikarudi. Wale walienda kule waliponywa, lakini vidole viliokatika havikurudi. Mapua na masikio haikurudi. Vidole vya miguu havikurudi. Midomo haikupata uregesho. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Thanksgiving. Mahali ambapo panastahili unapata uregesho ukamilifu. Ikiwa unataka kuponywa, chochote ambacho kilipotea kirundi, yani uregesho, lazima urudi pahali original, mahali ambapo tamko la kinabii ambacho lilikuponya, urudi hapo hapo upeleke sadaka ya shukurani. But I'm telling you the truth. Ninakwambia ukweli. Hivyo ndivyo inastahili kuwa. Na ukifanya hivyo, unapata urengesho. Huyo lepa alirudishiwa body parts ambazo zilikuwa zimepotea. Akapokea his right to mix with other people.